mimi napata matumaini makubwa sana kwamba miaka hii 10 uliopewa itatupeleka pazuri sana. Ni kwa kuwa tu katiba zenyewe kidogo ziko tight. Lakini kama si kwa sababu hiyo, walai ningesema mzee piga mingine tena, ongeza kama 5 tu. Sasa najua hata mkijaribu kumconvince atawakatalia tu, lakini nataka niseme kwa namna ninavyoguswa na kazi kubwa unayoifanya. Ni matumaini yetu kwamba katika kipindi hiki hata kama utatugomea kabisa kuongeza kidogo, lakini utahakikisha basi umetupa kiongozi mwingine mzuri kwa kusaidiana na NEC atakayeweza kusukuma mawazo haya na maamuzi haya magumu ambayo umeyafanya. Na mwisho niwaombe sana wajumbe wa NEC wenzangu, hebu tuunge mkono juhudi hizi. Nchi tuna uwezo mkubwa kama wote tutakwenda kwa lugha ya mheshimiwa mwenyekiti na tukatenda kama anavyotaka tutende, nchi hii lazima tutaruka ndani ya kipindi kifupi sana.